Zena wa Mwea, tewa mundu umwe, shinda ya watu wa Mwea, ni yetu sisi wote kama viongozi wa Kirinyaga. Warokire mundu unge, guda wa waiguru, eta kwa Dr. Gutu, kazi ni andavi. Waroka mundu toga sobi, brother andavi. Waroka mundu toga ngara, sugia bagi andavi. Sasa, wewe, kaituleka siyaseleku. Nyinyi ni lazima mjue tutengi makonda vi tuje konda vi. Hatutakubali.